What's up, people? My name is Chris Kenan, and I leo tuko Kenyatta University, courtesy of Stimorol. And you may enjoy kwenjo, tushafanya kila kitu. Changamuka manze, hii ball game, lazino kule. Onyesha. Kwenye masikio yangu hakuna mwingine wa kumuona. Kwenye macho yangu ni bebe hani nishushe maba nigege bro